Kwa miaka mingi tumekuwa tukipiga kura, lakini mipango ya urais inapangwa Nairobi. Na wengi sana sasa hivi wameka camp Nairobi, wanafanya ma conference ili waingize agreement ya kuweka project yao wawe rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini sisi kama Wakwale tunataka kuhesabiwa. Tunataka kura yetu moja baada ya moja ihesabike, iingie kwa naibu wa rais William Ruto ili tupate urais wa tano ndani ya Jamhuri ya Kenya. Tutaweza tuwezi? Wamepanga kuwa sisi wabunge tubadilishe sheria, tuseme kuwa kura tutakazopiga za urais ziwe hazitatangazwa kwenye mitandao na ma TV. Lakini tumesema sisi kama wabunge lazima tukatae, kama vile juzi tulivokataa mswada huu wa election act amendment, tukasema hatuwezi kupitisha kwa sababu wanataka kuhesabu kura mbali na kuwa kura kile kiingia rais tuwe tunaielewa na tunaiona kwa ma TV na magazeti. Alafu lengine wanasema kuwa katika hiyo hiyo sheria kuwa akitangaza yule kiongozi wa IEBC atakayeshinda iwe hakuna mbinu mbadala ya kuleta utata. Lakini lazima tuwe na dispute resolution mechanism ambayo itakuwa alternative tu, wakifanya vibaya tunakwenda mahakamani, sivyo? Kwa hivyo tumesema sisi kama Wakwale, na sisi tumesema hivi, kura zetu sisi vijama tutazilinda mashinani. Wao wapange, lakini tumesema kura moja baada moja lazima ihesabiwe ya rais wa Jamhuri ya Kenya watano, ambao ni nani? William Samoe Ruto.